Tanzania, shina la wakereketwa Kisemvule kimefunguliwa na ndugu mgeni rasmi Hamisi Mlanzi, mjumbe wa baraza mkoa wa Pwani, Jumuiya ya Wazazi, tarehe 9 mwezi wa 12 2023. Wazazi safi! Safi! Namkaribisha mgeni rasmi aweze kutupa machache. Uchungu wa mwana haujui mzazi. Kisemvule oye! Oye! Jumuiya ya Wazazi bomba bomba! Inapendeza sana. Sana. Kwa majina naitwa Fatuma Muhidini Nyumba, katibu wa Wazazi kata ya Vikindu. Naomba usipoteze muda, nimkaribishe mheshimiwa mgeni rasmi aongee machache katika kishina hichi cha Wazazi Kisemvule. Karibu mheshimiwa. Kidumu chama cha mapinduzi! Kidumu chama tawala! Uchungu wa mwana aujue mzazi! Mheshimiwa katibu kata wa CCM, mheshimiwa katibu kata wa Wazazi, mheshimiwa mwenyekiti wa Wazazi wa tawi, mheshimiwa mabalozi, mheshimiwa mwenyekiti wa shina, mheshimiwa wanachama wote wa jumuiya ya Wazazi na chama cha mapinduzi, itifaki zingatiwe. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Mwenyekiti wa kitongoji hicho kwa. Mwenyekiti wa kitongoji. Ana uzuri. Ana uzuri. Mimi nadhani risala yenu nimeisikia. Na mimi nikupongezeni. Moja kazi mlioifanya ndio tunamsaidia mheshimiwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa chama hichi cha mapinduzi taifa. Na moja tunakaribiwa sana na ushindi wa chama cha mapinduzi ambao 2024 ambao umeshapiga hodi. Unahitaji zaidi ushirikiano. Kwa muda wote mkiokaa katika changamoto zenu sahi zote mmalize ndani ya nafsi zenu, lazima chama cha mapinduzi kinahakisha kinapata ushindi. Kwa kishindo. Kwa kishindo. Na chenji itabaki. Na kwa ushirikiano. Sio muda hivi sasa umefika. Lazima tuangalie viongozi ambao wanaweza kutekeleza ilani ya chama cha mapinduzi. Tusiangalie watu. Chama kinapotea. Serikali inashindwa kushika dola. Hilo halikubaliki. Ni muda umefika sasa. Mheshimiwa rais wetu anafanya kazi za kuhudumia Tanzania halali siku na mchana. Anahakisha Watanzania wanabaki kwa salama. Sasa atakuwa chini kabisa mtu ambayo mwenyekiti wa kitongoji au mjumbe wa 10 hataki kumsaidia mheshimiwa rais. Hiyo haikubaliki. Mmeniambia kero la barabara. Na imani tutafika muda katika mkutano wa hadhara. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Maana leo mheshimiwa mwenyekiti katibu kata, hali ya huko maana yake umeme kukosa umeme sasa hivi sasa, maana yake hichi kitongoji hichi. Na imani sasa kwa kuwa zamu yetu na sisi vitongoji imefika, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umeme utafika. Ilani yetu inakwenda kwa vijiji vitongoji. Kwa hiyo viongozi wetu waliokuwepo madarakani kuwapa ushirikiano mkubwa. Tumpe ushirikiano mheshimiwa mbunge, tumpe ushirikiano mheshimiwa diwani, tumpe ushirikiano mwenyekiti wa kitongoji. Lakini katika hao wote waniotaka ushirikiano, kama mtu hataki ushirikiano mpaje ushirikiano? Hatumpi kabisa. Shati bovu lako. Shati zima la mwenzio. Hakuna zawadi. Kwa hiyo mimi wenye vitu wote vitongoji nimefanya nao kazi kwa nyakati zote. Na sikuja
kusema amekuja yule bwana yuko eneo fulani, mimi nawatakia kila la heri. Wale mniona nazi pevu mtatuma. Mkiona nazi koloma kidondoka itakuwa dondoka. Hiyo ni hali ya wananchi. Hongera baba. Umenena. Nimemwona hapa rafiki yangu Ndolwa, Shendolwa. Na bahati nzuri nitafika kwake. Shendolwa nimemwona mwenyekiti wa Sera Mashariki. Mashariki zige. Miongoni mwa kusaidia sana za mapinduzi wakati mimi mwenyekiti wa Wazazi wilaya hii. Na imani makosa madogo madogo mwezi kusameheana. Mambo yote na maisha mwenye Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amen. Yale mniona mtasameheana, wasi mtasameheana. Na sikuja kumpigia mtu debe. Chama cha mapinduzi nataka kishinde 2025. Amina. Kuna mjumbe wa kamati ya utekelezaji hapa mnani. Kabla sijamaliza kidogo, bana Makunda. Wewe ni mjumbe kama mtekelezaji wa wilaya hii ya Mlanzi. Usikae nyuma nyuma kaka. Sisi tunazeeka nyenye vijana. Basi sema mawili matatu tuweze kuelekea maana mengine. Vibula oye. Oye. Sisi emoye. Oye. Kidogo chama cha mapinduzi. Kidogo chama cha sisi. Ndugu wa mwana. Ajua mzazi asimana mke. Utelezi wa mlenda. Au mabishi tu. Ndugu mgeni rasmi, jumbe wa baraza mkoa, sisi hatuna cha kukupa, Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Karibu sana na tunakushukuru kutuzindulia hata shina letu, na jumuiya hii katika tawi hili iko imara kweli kweli na imepata viongozi imara kweli kweli. Ondoa shaka, tupelekee salamu zetu kwa mwenyekiti wa mkoa. Asante sana ndugu zangu. Ndiyo itufaki ya uongozi. Huyu ni mjumbe baraza la Wazazi na mjumbe kama tekelezaji. Unikomwacha hivi hivi inakuwa ni binafsi. Na mimi sikuja kiukambi, nimekuja kiutendaji wa Chama cha Mapinduzi. Manake hata ujaji wangu mimi ulikuwa na mambo mambo mengi. Mimi ndio kwa CCM sikuwashi katelema. Natafika muda niseme CCM. CCM ipate kushika dola, manake wasemaji ndio sisi. Sasa tukifika muda fulani huyu shehe fulani mamuma hatuwezi kufika lengo la Chama cha Mapinduzi. Hatuwezi kufika lengo hilo. Tusibaguane kwa sababu tutakufikia au tutakuwa mwenyewe. Wote ni watoto. Sasa nimesema hapa tawi hili sidhani kadi la chama au kadi la nini. Nimesema mna tatizo la kadi la chama. Kadi la chama. Katibu wa CCM kata. Mimi nitachangia kadi 300 katika kata hii. Haya mambo ya umeme, viongozi wa serikali wapo wamesikia. Na imani kabisa mambo yote tutakuwa katibu kata. Kadi zina utaratibu mtafuatilia. Katibu wa tawi, kwa hiyo mtapata kadi 300 ili kwa ajili chama kiende kushika dola. Wakati wa kushika dola katibu wa tawi lazima kitongoji kishinde Chama cha Mapinduzi. Asiingie mtu mwingine akaja kutetea utitiri mbaya. Mademo yetu yote tumalize ndani ya nafsi yetu, tuhakikishe chama kinashinda. Ndio. Nakushukuruni, asanteni sana kwa kunisikiliza.